wabebe wabebe, ukisikia hiyo huizo si yanganya ni agefadhi ya tesa sako, na kama kawaida routine ile exit 9 na El Kadere hujengwa license. Sasa hapo anaambiwa peleke na mtaratara venye rada iko kama kawaida. El Kadere himself ni most interest ama agidora his favorite boy ndakas it's a desire. Gova ni kama imesota, morio kujibugdisha, na kama kawaida tuna landi grau. Tuende kwa headline za risto za tuzale. Si wetu kona deni, pia Gova ikona madeni, lakini hideni next itakushangaza asa po huduma center zinao 1.7 billion kuposta Kenya. Kumbuka mandakla zanye nyingi huduma center huku waga dhuwa zinakuwa zimeoniwa na posta Kenya. Asa po pia so public service mwenye anaitwa Meriki mwenye amesema situation ni mbua ya gadi za inhadi posta Kenya wameanza kukomboesha hizi mandakla na makiosk kando ya huduma center, na wanasema inaweza compromise data ya Gova na itabidi waongezewe cheda wachukue hizi mandakla za posta. Mtu yangu akasitio hivyo wachukue gavid nyumba zingine za Gova. Kumbuka huduma center zili wanzishwa ndio ukitaka services zote za Gova unazipata kwa one stop shop yenye ni huduma center. Mtu yangu kusota simba si hadi serikali imesota bana. Kaa kuna kitungori mtaani saa hizi ni kupata idhaa, na kuna watu wakikosa idhaa kao kana nuka zaidi. Tunalandia mtu cha kazi kwenye muru wa miaka 19 anaitwa Timo alijibugdisha juu alihata wera it's your design. Madhaki anadai akitoka kwa ndakla yake aliona hajaona kijana wake, na venye alirudi majioni akapata bado hajamuona. Kupiga usoro alipata keja au kijana imetingwa, na ndio akaita manaibre kukamdru. Walijipata Timo akiwa amejibuhanga hapo na amebugda, ijulikani alijihang saa ngapi. Lakini sasa Gova imeambia maraia hata kama hauna haso haina haja ujikulishe pamba, bado kuna options. Mtu wangu rada ni hiyo hiyo, lenga kukula pamba, haso zita come through. Kwenye T-Sport tunaanza sapa KPL Ruaraka Grounds. Kwenye timu yangu ya ndovu ni kukipenda Tusker ilikuwa ground jana na Bandari, na jana the Sailors ukipenda Bandari wakasinkiwa, wali nyorosho bao moja na Clyde Sinezi mwenye alifunga fast half. Gap mbado zinaendelea asapo, kesho Madhare watakuwa na kaguza na Talanta, na kuna game mbeko zime postponiwa. Tunangoja kuchekirada ni gani, tukisonga AFCON take take hadi kule Kameruni ya unde watu kasi Senegali wa aliweza kuingia finali after kunyorosha Burkina Faso 3-1. Leo na Egypt watakuwa wanaingia grao wakikaguzana Cameroon. Kama kawaida tuko nyuma ya Cameroon, but Egypt itaweza. Mo Salah versus Mandem like Sadio Mane. Sisi kama Lions of Teranga tunataka Mo Salah, Mo Salah. Shaka tinga kashala lights your designer kama kawaida. Mtu wangu shukran sana kwa venye unazidi kucheza kiwewe, na kama kawaida mbagadhi bado iko ndaka zlenga rende, cheza na mask de waba na santa naiza, na utakuwa tiffin kami na mbogi yangu moja enzi yangu. Mtu yangu ni kindunya, kindunya ni mandazi, lakini kwa mfano katika sentensi lazima upige kindunya ndio zirie. Tamjanja ameshikaninisha ni kindunya gani nasema. Kwenye menje zilikuwa Mandem like Willy akisafisha, na kando yake Master Mashari akiwa it's your design, na Spectators Faith na Jane kwenye riba kama kawaida round another.